Msifu Yesu. Acha tukashukuru kwa ajili ya neno. Baba, nakushukuru kwa masala majira haya na matangeni mwema na semani sante. Tangulie baba kama jinsi liku watangulia, waleo tangulia. Na nikuwa nema yako Yesu ulia mkuu nomba ni amini. Msifu Yesu. Amina. Mimi. Kwa vile mkuu ni wengi leo na sema naona ni wengi kweli si utamu. Semani tuende kumbukumbu la Torati. 27:18. Kitabu ni Kumbukumbu la Torati mlango wa 27 mstari wa 28. Mstari wa 18. Na alaaniwe ampotezaye kipofu akakosa njia. Na watu wote waseme amina. Tumsifu Yesu. Amina. Alaaniwe ampotezaye nani kipofu njiani. Tena na watu wote waseme amina. Tumsifu Yesu. Kipofu kama tunavyojua huyu ni mtu ambaye yeye haoni. Tumsifu Yesu. Amina. Lakini tukija katika kuhusu hii injili naweza nikasema kipofu ni mtu ambaye hatambui ama hajui kuhusu habari za Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Sasa maandiko yanaposema alaaniwe yule anayempotosha kipofu katika njia. Hii inamaanisha kwamba mimi na wewe sisi maandiko yanasema ni nuru. Tulijua kweli. Tumsifu Yesu. Sasa sisi ndio tunataka tuonyeshe njia wale wasiojua njia wakapata kujua njia. Tumsifu Yesu. Lakini maandiko yanasema alaaniwe yule ampotoshaye nani kipofu. Sasa basi nataka nipiane mfano huu. Sisi sote tunajua injili ya Yesu inavyosema. Mfano kama marembo. Tunajua na tunafahamu wazi kwamba marembo ni dhambi. Je, mimi na wewe tunapaswa kufanya nini? Tunatakiwa kuwaelekeza ama kuwaeleza wale wasiofahamu wakapate kufahamu. Lakini la ajabu ni kwamba hivyo sipo, bali iko kinyume jinsi neno linavyosema. Tumsifu Yesu. Maana utaona kwamba mimi ama wewe unajua kwamba kusuka nywele kwa mwanamke ama hata kwa mwanamume maandiko yamekataza, yani ni dhambi. Lakini wewe hausuki hizo nywele. Lakini la ajabu kwamba wewe unakaa kumsuka mwingine. Je, huku si kumpotosha kipofu? Tumsifu Yesu. Huku ni kumpotosha kipofu sababu yeye haelewi. Wewe unaijua kwamba hiyo haifai, inapaswa wewe umueleze kwamba hii haifai. Lakini wewe unajua hiyo haifai, wewe ufanye, lakini unamfanyia mwingine. Unaenda katika duka ama kongowea, unaenda kununua vazi, alafu unampelekea mtu unasema hii ni zawadi nimekuletea. Lakini vazi lenyewe sio vazi linalostahili, maana halistiri mwili inavyopaswa kama maandiko yanasema. Tumsifu Yesu. Sasa maandiko yanakwambia mtu wewe ulaaniwe. Maana baada ya kumwelekeza kwa Yesu yule mtu unamwelekeza jehanamu, wakati wewe unajua kweli. Sasa wacha tukawe nuru na tukasimame na kweli, ili hii kweli ikapate kuokoa hata wengine. Isiwe huo wokovu ni wetu mimi na wewe pekee, bali ukaweze kuokoa hata wengine. Maana nina hakika kabisa Yesu alikuwa na kusudio jema kwa nini anakuteua wewe katika familia ambayo pengine hata hakuna wateule, lakini wewe ukapata hiyo neema. Tumsifu Yesu. Hivyo tusitafute kulaniwa, bali tukatafute baraka kwa kuelekeza vipofu katika njia inayompendeza, ambayo ni njia ya Yesu. Mimi sina mengi. Yesu wa maana wabariki.